Friday tulikuwa naye kwangu kule Nairobi. Wakati tulikuwa na shida, wakati watu wetu walikuwa naambiwa hame Marikiti, sijua napelekwa wapi soko ingine huko. Na Deputy President alikuja, akatushikilia kabisa, na hiyo maneno yote ikaisha. Sasa wa freely pale Nairobi. Tunashukuru sana kwa sababu ya kusimama na watu wetu. Na leo venye nimekuja huku, nimejua kwa nini anapigwa. Na sababu yenye Deputy President unapigwa, ni kwa sababu ya kusimama na hawa wananchi. Hiyo ndio kitu yenye inafanya hawa watu wengi kuondokea wananchi. Lakini wewe umesimama na watu wetu, nimeona kwa reforms ya kahawa, chai, mambo ya maziwa na mambo ya traders. Kareke kike tu dadu itu. Eto we athi wakuruta wira. Na riari giji aruga manado itu, nikio rahoro bara icio the. Nimogwe tikira horwo. Nimogwe tikira horwo. Sisi tunaku Jenzi yeti to ni mudu akwaria ma. Riari aigwa guku kahwa murari ha guciringi 13 riu ni nginya ciringi 8 ri. Kari cia mairi ku ingi mwendaga. Eti icio. Ado itu fata maruta wira na mone kiria marari huo. So mimi siku ya leo nimefurahi sana kuja kupatana na watu hapa Gathiroini. Venye mheshimiwa amesema ni shosho ito ule ode kulea nyumi tena hali ya hao aje ni kulea Gathiroini gagithomera ha kefisho ijeji kireini no gikire Nairobi tuthomana jambe no gwito sami o are my classmate na mulichagua na wengi wameenda wameka interest zao. Rigiji is the best deputy president we would ever have against William Ruto. Gotire modo ge otakwareria muthuri o kudanganywa na mambo mingi wamesema. Sisi tunasema the president of Kenya walikuwa na mkataba, they had an agreement with the deputy president. Si ni kweli? Acha kusumbua Rigiji, wafanye kazi miaka 5 ikisha, kama hata mtaka amwambie. Si ni kweli? Nema ninamtikaigiria heo no, etiguo hivi wetu mauto tikaigiria heo etiguo sawa. Mimi nashukuru sana na tuendelee kuombea deputy president wetu Rigiji, na todo gainwe gai. Na gaino ya doi reti kuo? Watire kodo rigiji ya guthie. Da kwenye nyone modu. Sindio? Ok. Gaiwamu wa muradhime na amwekewe. Asante ni sana.